Hapa ni kijiji cha Sekutiet, kaunti ya Bomet, eneo bunge la Bomet ya kadi diwani ya Jesoin. Huyu ni kichana injinia wa siku zijazo. Jina lake ni Brian Kimutai, ama ukipenda injinia Kimu. Masaa hizi ni masasa mjana, anamkuta akiwa na marafiki wake akiendesha gari hili la umbo la bodaboda. Huyu kijana ako na talanta mingi, haswa wakati wa likizo. Wanasema amebuni vitu kadhaa tofauti kila wakati usiku kuja. Mara hii ametengeneza umbo hili la pikipiki, na wakati mwingine alikuwa ametengeneza umbo la aina ya bro. Brian ako na umri wa miaka 11 katika darasa la sita shule ya msingi ya Winners. Hii ni sehemu yetu ya kwanza wa kibindi yetu. Hapo mbele nitamleta ndio atuelezee zaidi kuhusu ubunifu wake. Nikiripotia Kitinga Digital, mimi wenu ni Kiroi Dominic.